Je, inapotokea sintofahamu kama ile iliyoikumba Tanzania katika wiki ya uchaguzi wa Oktoba 29, ni rahisi kwa hasira kupanda na kuibuka kwa maswali mengi. Kwa mamlaka ni rahisi kwao kumtafuta mtu wa kumwadhibu na kumlaumu. Kwa waathirika, kwa bahati mbaya wao hubaki na uchungu tena unakuwa wa muda mrefu. Swali kuu ni je, ni nini hasa kinawafanya vijana kuwa na hasira na ujasiri wa kupambana na vikosi vya polisi na serikali zao? Kuna sababu kadhaa zinazochangia vuguvugu la kizazi Gen Z kusimama na kupinga serikali zao katika nchi mbalimbali. Kwa ujumla, zinahusiana na mchanganyiko wa mazingira ya kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiteknolojia. Kwanza kabisa ni ufahamu mkubwa kupitia teknolojia na mitandao ya kijamii. Kizazi cha Gen Z kimekulia katika nyakati wakiwa na interneti na mitandao ya kijamii. Hivyo wanapata habari haraka kuhusu kandamizaji, rushwa na ukosefu wa haki. Vilevile, mitandao ya kijamii huwawezesha kuandaa maandamano, kampeni na harakati kwa urahisi. Pili, ustahili wa fursa bora. Katika nchi nyingi, ukosefu wa ajira, maisha magumu na gharama kubwa za elimu na makazi huwafanya vijana kukata tamaa. Wanaona serikali hazitoi mipango bora za kiuchumi au zinashindwa kusimamia rasilimali kwa uadilifu. Kuwepo kwa ufisadi na ukosefu wa uwajibikaji katika mataifa mengi. Vitendo vya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma na upendeleo ndizo chanzo cha hasira cha Gen Z. Vijana hawa wanataka uwazi, usimamizi bora wa rasilimali na viongozi wanaowajibika. Sababu nyingine kuu ni kuhusu masuala ya kijamii na haki za kibinadamu. Gen Z hujitambulisha kama kizazi kinachojali usawa wa kijinsia na haki za makundi ya wachache, uhuru wa kujieleza na utawala wa kisheria. Wao hupinga ukandamizaji wa upinzani, uandishi wa habari na sheria zinazowazuia wanaharakati. Katika siku za hivi karibuni, mitandao ya kijamii ndiyo imekuwa majukwaa ya kukusanyika na kuunganisha nguvu na kupigana na maslahi mbalimbali ya watu. Hii ni swala la vianzi na lenye mizizi ya hasira ya vijana kunyanyaswa na mamlaka zilizoshindwa kutoa suluhisho kwa matatizo yao. Hadi pale serikali barani Afrika na kote ulimwenguni zitakaposuluhisha matatizo haya, maandamano na vurugu hazitakoma. Samuel Kana, Runinga ya Kibu.